Endelea na taarifa zetu ni kwamba wakati malumbano ya kisiasa yanapoendelea Mlima Kenya, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi amemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kufanya uamuzi wa kumsaidia rais William Ruto kutimiza ahadi zao. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Webuye, Wanyonyi alisisitiza umuhimu wa umoja bila upendeleo katika eneo la kati. Sema kwamba kama history ya Mount Kenya na Kingpin na region na ubabe itaendelea. Si tumeomba ya kwamba mheshimiwa Rigathi apewe kwa mtu mwingine, akwe deputy president William Samoei Ruto, na kama atapewe, katiba yetu iko clear within the constitution on how parliament can force mheshimiwa or the deputy president to step aside, to resign and pave way for somebody else to help William Ruto build the Republic of Kenya, unite Kenya and move this country forward.